utaendelea kuwa hivyo hivyo, hivyo kweli tutakuwa kama wa Somali. Lakini Mungu atulinde na hilo. Viongozi wa Somali walikuwa wakiwanyanyasa mashehe. Nisikilizeni ninavyosema. Na kilichopelekea mpaka Somali kusambaratika, mashehe wa Somali walidhalilishwa, walifanywa vitendo vichafu watoto wao mbele ya macho yao. Mtu ameshika tasbihi, anafanya dhikri, anafanywa vitendo vichafu vya mtoto wake mbele ya macho yake. Alivuta mtasbihi ukasambaratika, ndio Somali ilivyosambaratika. Sasa tunasema Zanzibar wanaigiza vitu hivyo. Zanzibar wanaigiza vitu hivyo. Wameweka mashehe mpaka leo ndani. Wameweka mashehe mpaka leo ndani. Hatutaki litokezee la Somali, lakini tunawapa tekea wawatoe mashehe immediately kabisa. Tupo hapa kwa ajili ya kuwatetea wananchi. Sio nafsi zetu, sio matumbo yetu. Wale waheshimiwa wawakilishi walioko pale, siku zote mnawasikia wanavunguruma kule. Lakini mmewasikia wasisemwa akinguruma. Akinguruma tu benchi nje. Lakini waheshimiwa wakafu mnawasikia hapa. Hawachoki. Kuna mbungo jusa. Basi kama mbungo jusa, mimi mkuangashare. Haki! Haki sawa kwa nani? Tunataka nini? Leta ya vitu, tunataka nchi yetu. Tunataka we. Tunataka nchi yetu, sasa kumechoka. Haki, kwanza msiondoke kwa tangazo muhimu. Tunaomba tusikilizane. Tumesema wenzetu umechanganyikiwa. Pale wana kidumba kichao hakina wachezaji. Sasa tunaomba basi kwa usalama wetu na wao. Tunasema tutaondoka hapa kwa pamoja sote. Na walinzi wetu kwa mbele kuhakikisha usalama wetu. Kwa tuelewane, kila mtu kwenye gari yake aingie kwa miguu kidogo kidogo tupate kufika barabarani, tutawanyika. Tunaomba tusikilizane kwa hilo. Akija akenda mtu kivyake. I'm not.